Kapa, njeri nini wasumbua? Nini usumbua madem? Nini usumbua tu madem aki? So mwacha huki jana, eti juu ananuka jasho na ananuka socks. Mungu hawezi patia mtu kila kitu, hawezi kupatia kila kitu, hawezi kupatia roho safi, hawezi kupatia mwenisa. Wee, tutulia mota kujitetea. Nikuwa tu ujitetea. Sasa chill. Sikia, uwezi wacha huki jana tu juu hiyo makosa kidogo ya kunuka makwapo na kutokusugua meno. Hata unajua hii chance. Mpatia chance yengine. Mtu apewangi kila kitu. Mungu huko binguni akwa kwa chakula. Wezi wate nikutetee. Cheki fanya hivi. Fanya hivi mtu wote mwenye kuredi kupatia huki jana mpatia tu. Wananuka kiatu, wananuka mdomo. Kupeo zimbaya, kugonga ni kugonga tu. Uchini. Fanya hivi. Kama ukuredi, haki kubali tu huki jana haki. Mpe chance. Haki mpe chance. Kwa msekiti yako sawa, shida tu ni kunuka. Kama vejima umesema, hata say kureveal our, in my inner fanya sura. Fanya vijitete minyatali mena. Jemu. Jijemo. Jijemo hata hizo. Sasa ndakupa simu na uko hapa bana. Awe hata ujinga bana. Hata ujinga Jijemo. Wewe ndakupa simu na uko hapa. Daribi simu na uko hapa Jijemo. Kiko wazi.